Malengo ambayo uliandikisha chini, uliandika chini. Hata wengine walienda hatua ya kununua vitabu. Vitabu mpya. Niliona kitabu ya mtu aliandika foolscape refu hivi akafungua akaandika huko. Niliona. Na sita mtaja, kwa hivyo siaibike. Sita kutaja, lakini nakujua. Bas. Je, katika hayo malengo umejua ni kwa nini haukuzifanikisha? Wewe basi umejua. Man, mwingine ambaye umejua? Umejua, he? Mwingine? Yes, he? Mumejua vizuri. Aya. Sasa nataka jibu kwenu. Mbona hukufanikisha yako Mama Joel? Mimi si kufanikisha kwa sababu nilijipanga na mawazo yangu. Sikungoja Mungu. Yeah, Yesu makofi. Amen. Unapojipanga kivyako, hautaenda mahali. Hiyo ni kawaida. Bwana Yesu sasa. Ya kwamba hiyo ni routine. Mwaka ukianza lazima uwe na resolutions. Na umekuwa ukiziweka over 10 years na hujaifanikisha hata moja. Ba, lakini hujachoka. Bwana Yesu sana. Katika kila jambo ambalo nataka kufanya kimaisha, kihuduma, nini, tanguliza Mungu. Bwana Yesu sana. Kwa sababu kuna mtu alinia juzi tu akawa ananipigia story nini. Nataka next year ninunue tuktuk. Hiyo story ya leo. Asubuhi. Tukirudi tena. Next year nataka tikiwezekana sasa ninunue sasa Toyota Hiace. Hii shuttle kwa 14 seater. Yesi kwenye maisha. Tena asubuhi. Bwana pale kwetu ile area inakuwa fertile sana, a temperature inakuwa very low. Huko tumepakana wa Kisii. Pale kana ya nunua grade kama 3. Alafu niuzange lita 60 bob. Mwaka ikiisha niko na kagari. Wanaweza sana. Amen. Sasa wale ambao nilikuwa nao wakaniambia jambo moja. Steve, wewe unatembea huko jamaa unasikiza story za jamba. Hizi ni zile za jamba. Nikakosa kuelewa za jamba ni gani na hizi zingine ni gani. Ndio nikaambiwa ya kwamba hizi zake ni zile tu story kwa sababu resolutions amekuwa kiweka sijamjua leo. Kwa hivyo hata hizi ziko tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ninajaribu kusema? Mwanamke anazaweka mzee wake. Nataka huu mwaka ambao tunaingia isiishe kabla hujaenda kwetu. Peleke mahali. Kulingana ni vizuri kwenda kusalimia wazazi, ndio? Si ni vizuri. Lakini umehusisha Mungu. Is there any approval ya Mungu mahali pale? Kama hakuna, kujua kama mwaka itaisha, hamtafanikisha hiyo lengo na italeta shida. Kwa hivyo ni nini ninajaribu kukuambia? Ni vizuri kuwa na mpangilio. Si ndio? Ili ikuelekeze mahali unaenda. Lakini kwanza mipangilio zako ziambatane na mipangilio za Mungu. Usisha Mungu, uliza Mungu. Mungu, hii mwaka ambao tunaanza, unataka aje na mimi? Umepanga nini? Venye unasikia sitatiana nipewa ufunuo, utapewa ufunuo. Utaambiwa, utaona tu katika ufunuo mambo ambayo yako mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishaambiwa, unaanza safari ya kufanya nini? Ya kuzifuata. Ukizifuata, ukiweka bidii ya kuzifuata, ndio utafanya nini? Utayatimiza. Lakini ukiamuka asubuhi, nataka next year nijenge nyumba ya 8,000 huko. Na pengine haujai nasimamisha hata msingi ya nyumba ya nyasi. Jambo la kwanza, sema iwezekani inawezekana. Jambo la pili, Mungu hayuko mahali pale. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajipeleka kima kiakili zako. Tena mwaka ikianza tena ninaanza. Sasa juu hii mwaka si kufaulu, sasa ninaifanya hii mwaka. Huu mwaka ni wangu. Kuna mwanamke mwingine hapa Mkamba anaimbanga sana.
Sana sana mwaka itaka kukulini. Anakuja na ingine. Mpaka naundi nimesikia mekatazwa sindo kwa sababu ameimba 2021 ikawa na corona. Akaimba 2023. Serikali ambayo kwa sasa ikaribu mane? Kulingana na wao. Wakaambiwa kwamba usiimbe. Anaimbanga ukisikia venye naimba wanasema kwamba huu mwaka ni mwaka kupanuliwa, mwaka kubarikiwa, sijui nini. Bwana sifa sana. Anataja mambo mazuri ambayo inakupatia morali. Lakini je, kulingana na pangilio za Mungu iko itaingiana? Haitaingiana. Kwa hivyo acha nikuombe jambo. Kabla hujachukua full stop ya kuandika, hiyo siku 31st wenye wajaingia kanisani, wanakuwa wamekaa kwa manyumba wakiandika. Huu mwaka kwanza wanaanzaga na kukosana. Hii mwaka nifanyie hivi, nimekusamea. Hii mwaka nifanyie hivi, nikakusamea. Sasa tuanze mwaka tukiwa wote wasafi. Now, let's plan for our future. Huu mwaka unataka tufanye nini? Wanafungua full scap kwa page kubwa. Wewe unataka gani? Mimi nataka hii, wanaandika. Kabla hujafanya haya yote, uliza Mungu kwanza. Sawa? Mungu ni mwaminifu, atakuelekeza. Usifanye bila na mambo zako na akili zako. Na ndio maana katika kila mahubiri ambayo tunahubiri, lazima usikie tukisema kwamba usiende na akili zako. Amina. Amina. Kubali Mungu akuongoze. That's the key message. Na hiyo ndio key point katika gospel. Bwana asifiwe sana. Ukitaka ufanikiwe katika injili, kubali kuongozwa na Mungu. Sio kujiongoza. Uongozwe na Mungu katika kila ambacho unafanya. Ndio ndiposa utaweza kufanikiwa. Hapo tumeelewana? Amina. Hapo nimemaliza. Kwa hivyo